Hapa ni Kigamboni mji mwema. Leo nimekuja kuwatangazia eneo hili hapa. Eneo lina ukubwa wa square meter 7000. Bei ni B1. Mazungumzo yapo. Umiliki wa eneo ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Eneo limegusa barabara ya lami, umeona eh? Lami ndio hiyo hapo kama unaviona. Eneo letu ni hili hapa, lina fence pande tatu. Yaani upande tatu lina fence. Bei ni bilioni 1. Jamani, eneo hili linatupwa Kigamboni mji mwema. Eneo limeshazungushwa fence pande tatu. Eneo lina fence pande tatu, umeona? Paka kule kwenye fence kule. Hiyo yote ni fence hiyo. Na huku fence yake hii hapa. Eneo hili tayari lina kisima cha maji, lakini pia lina nyumba ya vyumba viwili ndani yake, umeona? Vyumba viwili ile pale, na hapa kuna nyumba ya chumba na sebule. Vyote vipo ndani ya hili eneo. Bei ni bilioni 1, mazungumzo kidogo. Ukubwa wa eneo ni square meter 7000. Umiliki wa eneo ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Eneo limegusa barabara kubwa ya lami kabisa kama unavyoona. Eneo hili linafaa kujenga sheli, godown, kiwanda. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.